hakuna kitu natafuta. Hakuna kitu natafuta. Na ndipo naambia wa Kenya, fikirieni. Think how you want to plan your future. Sisi hatutaki tuwe na dunia ambaye wa Kenya watakuwa wanagawanyika kikabila, kidini na mambo mengine. Sisi tuataka kuhakikisha ya kwamba mambo yale ambaye yamesababisha wa Kenya wapigane kila miaka mitano tusuluhishe, na jameni ndio tuweze kukuza uchumi wetu, vijana hawa wapate kazi jameni. Kazi haiwezi kupatikana tukiwa kazi yetu itakuwa kupiga siasa 24/7. Hapo sipo kazi itatokea. Na nataka niwaambie kwa ukweli. Kazi itatokea viongozi wakija pamoja. Watatue mambo kwa njia ya haki, ili ambaye tutahakikisha ya kwamba rasilimali ya taifa letu la Kenya inaenda kwa wananchi katika kila kona ya Kenya bila kujali amezaliwa wapi, ametoka wapi, rangi gani, dini gani, kona gani. Hiyo haki peke yake ndio itatuwezesha kuwa na amani ya kudumu. Otherwise kila wakati tutakuwa tunashindana kwa sababu ni winner take all. So jameni, mimi naomba tushirikiane pamoja na tushirikiane kwa njia ya kupendana. Na nawauliza kwa heshima, hakuna kitu rahisi kuliko kutukana mwenzako. Kujenga ndiyo ngumu. Kujenga ndiyo ngumu. Na mimi naongea na nyinyi vijana. Na nawaambia kwa kihaki, mwaweza tutukane kila mtu akipita, lakini ujiulize kama hiyo matusi ndiyo itakuokoa, iokoe maisha yako, iokoe maisha ya watoto wako na bibi wako ambao wako nyumbani. Utakula ya siku hiyo, kesho utakula ya nani? Sisi tunataka taifa ambalo kila Mkenya anajiweza ye mwenyewe, anajisimamia ye mwenyewe. Sio kugojea kutegea yale ambayo ataletewa na mwingine.